Yenye Yesu alizaliwa, sasa tunakumbuka siku yake na tunaiweka holi. Sasa wakati pia mjieka tu holi. Christmas inakuwa special kwangu sababu ni kitu moja tu inakuanga once per year. Ile the birth of Jesus. Sasa hata kama hujaokoka, yenyewe ikifika tu Christmas the 25, yenyewe una feel tu ile presence ya Jesus Christ na God yenyewe hata kama hujaokoka tu. Ni hiyo tarehe 25 marafiki zangu wananingoja hapo nje. Nilikuwa around 12 years. Imagine nishaoga, nishavaa nguo, kwenda kuvaa kiatu. Kiatu yangu ilikuwa ndogo. Dad kuuliza mama, kumbe mama alibengi kiatu Januari. Alipata ikiwa bei rahisi. Sasa mimi ilibidi tu nivae kiatu ya shule, nikapiga tu rangi, imagine na dress ya white. Ikabidi tu nimeenda tu hivyo, but sijaisahau. Nilishikwa tarehe 24 nikaachiliwa tarehe 2 mwaka uliofuata. Familia yangu ilinitafuta kila mahali, polisi wakifikiria eti nimeshinda pesa, nikaenda kukula huko nje. Natambua kuku hivi kwenye chapati imepikwa na malenge hivi jo. Wakati wa Christmas mimi hupenda sana mukimo na kanyufrai hapo hivyo. Kama sungura, napenda sana sungura, nyama ya sungura. Okay, so hii Christmas na plan kupeleka mtoi wangu na sis yangu out, because actually this is the first year nimekuwa at least na get ka income kiasi. So at least ka income hizo zingine tunaanga tu mtaa, kujibamba mtaa, home, lakini hii raundi hata nipeleke wazunguke merry-go-round, kaswimo kiasi, vyenyewe feel the difference ya kukaa home na yenyewe nikikuwa na place naenda kwa hustle kiasi. Ninakuja natarajia kutembelea wagonjwa. Kwa hii Christmas ya hii mwaka ya 2019, kwa sababu yenyewe hizo zingine sikuwa celebrate na furaha, but this time round at least niko na kitu nitapeleka watoto wangu out, twende tutembee side za Western huko nyumbani.